Yenda yana, huo ni ujinga, tena ujinga uliokithiri. Yaani unaacha mwanaume ndoto zako? Mwanaume uliokuwa unamlilia kila siku? Mwanaume uliokuwa unataka handsome boy, umepata? Mwenye tabia nzuri, mwaminifu, anakujali, anakupenda, hana tamaa za hapa na pale, hana tamaa za wanawake wala za pesa. Ulikuwa unataka nini sasa? Umempata, unaanza kuichezea bahati. Kiseti mchungaji. Mchungaji mwenyewe ana maisha yake. Yeye mwenyewe ana mke wake tena chaguo lake. Ambaye hakuchaguliwa na wazazi wala ndugu wala sijui wazee wa kanisa. Wewe leo mama kushike masikio na umekubali kushikwa masikio. Kazana mama, kazana. Yeye mimi najiuliza hivi ni akili zako au umelogwa? Hivi una nini Diana? Hivi kwa unatumia akili zako wewe? Au umeazima za jirani? Mimi nashindwa hata kukuelewa. Nashindwa kukuelewa kabisa wewe. Hapana Aziza, hata sijialogo wala nini. Yaani ungejua wale maneno aliyoniambia yule baba mchungaji. Aliniambia maneno mengi sana. Na ukizingatia alikuwa karibu sana na babangu. Ameniambia mimi kwanza ndio muasisi wa ile kanisa. Wachungaji wote nawalipa mimi. Ikitokea kuna kukarabati kanisa, kuna shida yote kanisani, yote yanakuwa nahusika mimi. Sasa nikiwa na Azamu, haya yote yatapotea. Yeye aliniambia mambo mengi sana. Waumini wangapi wananitegemea mimi? Aliniambia lakini vitu vya msingi. Na mimi Azamu nampenda. Nampenda sana Azamu. Sijapata mwanaume kama Azamu Aziza, naomba uniamini. Lakini sasa tunashindwa cha kufanya Aziza. Nipo njia panda mwenzio. Wewe ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana, lakini kwa tabia zako zinazoendelea juu ya Azamu, natamani hata nikufinyange finyange. Yaani sikutegemea. Sikuzani kama naweza nikawa na rafiki ambaye hana msimamo kama wewe. Yaani nilivyokuwa nakuona, ulivyokuwa unajisemesha sasa. Na basi ukamuuliza Azam kama ananipenda, kumbe ni unafiki mkubwa. Unafiki mtupu, lione. Eti baba mchungaji. Yaani baba mchungaji anakushika masikio? Yaani mimi hawezi kunipangia mtu maisha yangu. Maisha yangu nayapanga mwenyewe. Maana kesho yangu naijua mimi wala sio yeye. Yeye kama nani? Lakini kwambie kitu. Huyo mchungaji wako huyo kuna kitu alichokilenga kwako. Sio kwa ushauri huo. Yaani huyo kuna kitu anachokitaka zaidi kwako. Na wala sio hivyo tu. Utakuja uniambie tu. Utakuja uniambie na kwambia. Wewe hujakijua tu kwa sababu hujui hata kujiongeza shauri yako. Jamani Yesu wangu nisaidie. Wewe Aziza unasema tu. Azam nampenda na ni wa muhimu. Lakini mchungaji ni mtu mkubwa na ni wa muhimu sana. Mungu nisaidie. Nipo njia panda mimi. Hata sijui nini cha kufanya. Nisaidie Mungu wangu. Kaka Nshumile, mimi nahitaji kutoka kidogo. Nimuona niji nikuage. Juma. Hii tabia imeanza lini? Mbona mimi sijui kitu kama hiki? Na unaniaga mimi? Unaniaga kama nani sasa? Au kuna jambo la kwa ambalo mimi silifahamu? Sijui kuona kitu kama hiki tangu tumeanza kuishi pamoja. Eti unakuja kuniaga? Unajua Nshumile, mama alisema kwamba nikitaka kutoka hapa nyumbani lazima nimwage mtu ambaye atakuepo karibu. Nimeona kwamba bora nikuage wewe ili utakuja kunifikishia taarifa kwa mama pindi atakapokuuliza. Isije kuonekana kwamba nimetoka bila kumwaga yeyote. Ni kwamba rafiki yangu Rajabu kanipitia hapa. Mama pia aliniambia nijishughulishe na kazi, nitafute kazi ya kufanya. Rajabu amesema kwamba kuna kazi huko mjini ameiona. Kuna rafiki yake anatafuta watu wa kufanya nao kazi. Sasa na mimi nataka nikaione hiyo kazi ni kazi gani, ili kama itakuwa nzuri au ina maslahi mazuri zaidi kwangu basi nitaanza kuifanya. Lakini muhimu lazima mwambie mama kwamba nimetoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi. Ni hivyo tu ndugu yangu, hamna kitu kingine. Juma, mimi sijakuelewa kabisa Juma. Yaani naona kama mapicha picha tu. Sijui kuona Juma ukiongea kistaarabu kama hivi. Sijui kuona Juma unaongea maneno yanayoeleweka kama haya. Umeongea vizuri sana. Lakini sija kuzoea ndio tatizo.
Nimekuzoea wewe ni mjeuri jeuri tu. Nimekuzoea wewe una kauli fulani za kiamri amri tu kama sultani. Sasa nashangaa unavyoanza kuniambia kwa unyenyekevu, tena kwa kunyosha sentensi kama hivi. Lakini mimi nahisi bila shaka kuna jambo. Sio bure hapa. Nashindwa hata nilijibu jelo swali uloniambia. Nashindwa hata niafikishaje hayo maamrisho uloniambia. Lakini sawa, ni jambo jema. Kama unaenda kutafuta kazi, unaenda ukatafute kazi. Lakini mama pia akiuliza, nitamwambia kila kitu kwamba umeenda kutafuta kazi. Ila Juma, nahisi kuna kitu kwako. Sijakielewa kabisa kwa leo jamani. Kwa hiyo mimi mama, ni mwanamke gani nisiyokuwa na wivu kwa mume wangu? Hivi kweli hata wewe mama unaweza kuvumilia? Yaani kweli namuona mume wangu ananunua vitu vya gharama kwa mwanamke mwingine vya ndani. Cheni za dhahabu, hedeni za almasi, nguo nzuri ambazo hata mimi sina. Vitu vya ndani tu unasikia mama. Alivyo navyo hata kwangu tu. Hata kwangu tu hajaweza hajawahi kuwaza kuvileta. We mama si unasema tu. Unasema tu mama kwa sababu jambo halipo kwako. Naumia sana. Kwa nini mwanaume wangu amjali mwanamke mwingine tena ambaye ameshaachana naye na huku mimi nikiwepo? Mama, mimi siwezi kuvumilia ujinga kama huo. Siwezi kuvumilia kabisa upumbavu kama huo na mimi nikiwepo. Hawezi kufanya hivyo vitu mimi nikiwepo mama, nakuambia. Nilishindwa kuvumilia. Mjinga sana wewe. Siku zote mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Hizo siasa unazoniletea mimi hapa, umeshuhudia? Umeshuhudia kitu hata kimoja? Umeshuhudia mume wako akinunua nguo za mwanamke huyo? Umeshuhudia akinunua cheni za dhahabu, heleni za almasi, akinunua vitu vya ndani? Hayo tunayoyasema umeyashuhudia? Na kuulize mpumbavu mjingo usiyejielewa. Yaani maneno ya kuambia unayafanyia kazi? Unajua thamani ya mume wewe? Unajua maana ya ndoa? Yuna mwa kuchezea ndoa yako. Hivu unakili timamu kweli Jessica? Wesi ndulienda kwa kungu wewe. Haya nduluku unafundishwa. Una nantia aibu. Yene ni mpumbavu siyepata kuona. Manina kuambu unafanya kazi. Una uhakika gani? Ulikuwa na uhakika gani hadi kwenda kufanya fujo? Pumbavu. Nilikupeleka kwa kungwi ili uweze kuwa mke mwema, uweze kuitunza ndoa yako vizuri, umtunze mume, ujue thamani ya mume, thamani ya ndoa. Lakini umeamua kufanya nini Jessica? Mbona umeamua kuniaibisha hadharani mimi? Umeamua kunivua nguo zangu? Yaani kweli unaamua kumfuata mume wako ba akiwa na rafiki zako unaenda kumwaibisha? Unataka sasa rafiki zake wamcheke kuwa ameoa mwanamke chizi asiyejielewa, mwanamke asiyejitambua? Jessica, umeamua kufanya nini wewe mpumbavu? Yaani ni mjinga usiyejielewa. Kweli wewe unakufanya hayo? Utafikiri haukufundwa? Jessica, kuna mambo ya ajabu sana wewe. Kwa hiyo leo unasema kwamba talala mwenyewe tu? Kwa nini sasa mpenzi? Kwa nini mpenzi unanifanyia hivi? Na nimefunga safari kwa ajili yako. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Lakini niko tayari kufanya chochote kile. Hata kama ukisema kwamba nitoe mahali leo, nitatoa mahali. Hata kama ukisema kwamba niende nikajitambulishe kwenu, niko tayari. Sidhani kama kuna jambo litanishinda. Tafadhali, naomba usinifanyie hivyo. Ana, nakupenda sana. Nakupenda. Niahidi na naomba niamini pia. Hata mimi nakupenda sana. Ni vile tu haujui mimi nakuthamini kiasi gani. Na ndio maana leo nimeamua kukaa na wewe kwa muda wote huu. Kila kitu leo nimekupatia. Kasoro mapenzi tu. Siwezi kukupatia mapenzi mimi. Siwezi kukupa penzi langu mimi hata siku moja. Isipokuwa tu hadi uende nyumbani, ukajitambulishe, utoe mahali. Kuna taratibu ambazo nitakupa. Ukishazikamilisha, mimi nipo kwa ajili yako. Kila kitu ninachokimiliki kwenye mwili wangu ni cha kwako. Ila tu endapo utatimiza masharti ya kufunga ndoa na mimi, utanipata mimi. Tena kirahisi sana.
kwa sababu mimi nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Nakupenda kuliko hata maisha yangu. Nakupenda sana, amini hilo. Na leo nashukuru umeniunua karibia kila kitu cha humu ndani. Nashukuru sana kwa hilo, lakini sio tiketi ya kukupa mimi penzi. Nitakupa penzi endapo utatimiza masharti nitakayokupa. Endapo utafunga ndoa na mimi. Mimi ni wako, wewe ni wangu. Mpenzi. Mpenzi. Tafadhali usinifanyie hivyo. Yaani kweli nimekupa kile unachokihitaji. Nimenunua vitu vya ndani. Nimekununulia nguo. Lakini bado nimeweka furniture za gharama kubwa sana humu ndani. Bado umeshindwa kuniamini tu. Hautaki kulala na mimi hata kitanda kimoja. Yaani mpaka nikuoe. Lakini unaninyanyasa. Na mimi nakwambia kabisa kwamba nina kipindi kirefu sana sija kukutana na mwanamke. Na hisia zangu ziko kwako. Tafadhali ana. Naomba niambie basi nifanye kitu gani ambacho kitanifanya mimi leo niwe na wewe. Niambie basi chochote, nifanye kitu gani mpenzi? Mpenzi, nifanye kitu gani kwako? Nimekufanyia haya yote kwa sababu nakupenda. Lakini siwezi kulala na wewe kwa siku ya leo mpaka pale tutakapofunga ndoa. Ndio utaweza kufanya chochote kwenye mwili wangu. Kumbuka, mimi ni wako. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Na bikira yangu nimeitunza kwa ajili yako. Nakupenda sana. Leo siwezi kulala na wewe. Utalala mwenyewe. Usiku mwema. Lakini wewe, sina rafiki yake na Jessica. Yuzi tu nilikukuta huko hapa. Tena ulikuwa na Jessica. Unampa ubui wa hapa na pale. Leo tena unaanza kumsema vibaya. Unasema ni mwanamke mpumbavu, hajielewi. Na unasema tena una ndoto na mume wake. Unatamani sana kuoe. Unatamani sana uwe naye. Hivi nyie huwa mkoje lakini? Ni rafiki wa aina gani wewe? Wewe ni rafiki wa aina gani mnafiki? Watu wengine ni waajabu sana. Hapana dada, nilikuwa natania tu. Nilikuwa najaribu kusema Jessica bana, kuna vitu anavifanya sio vizuri kwa mume wake. Na wanaume kama hao, yani ukiwapata, kwanza wanakupa utulivu wa nafsi. Halafu wana pesa. Kwanza wanavutia tu kuangalia. Unajua mume wa Jessica? Jessica ana bahati sana. Mume wake anampenda. Lakini Jessica ndo hajielewi. Hicho nilichokuwa namaanisha, nilikuwa sina maana mbaya dada yangu. Labda umenielewa vibaya tu. Unajua mume wa Jessica ni mtu mpole, anampenda sana Jessica, anamheshimu. Lakini Jessica hamwamini mume wake, anamfuatilia. Yaani sio Jessica hajielewi. Hicho nilichokuwa namaanisha mimi. Sema ulikuwa hujanielewa tu jamani dada. Kwa hiyo unahisi kwamba mimi ni mtoto mdogo? Mimi ni mtu mzima. Ukiongea kitu najua unamaanisha nini. Yaani marafiki wengine ni waajabu sana. Kwa hiyo mbele siku ulimletea maneno Jessica. Ukaongeza na uongo, ukachombeza, ukamjaza mwenyewe upepo, akajaa, akaenda kufanya vurugu kwa mume wake, kamlea kipigo. Hiyo ndio shida yako wewe. Shida yako Jessica aiharibu ndoa yake kwa mikono yake miwili wewe uweze kuingia. Sasa huo ni urafiki gani? Urafiki gani? Yaani mimi wanasema hawa marafiki rafiki hata na hawa wanaopaka lipstick kama wewe ni watu wabaya sana. Unakuwa na rafiki afa anamtamani mume wako ndio nini sasa? Yaani ni waajabu. Yeye unaita maneno ya uongo ili mwenzako aharibu wewe sasa ufike ukae kwenye ile nyumba. Jamani. Damele, yamekuwa hayo tena dada. Wewe ni mchonganishi. Sijui naongea na wewe nipate nini tu. Tena temana na mimi. Hebu nipishe usinipotezee muda wangu.